dhamira ama spirit ya katiba yetu ni kwamba yule atakayehudumu kama naibu wa rais ndio atakayehudumu kama naibu wa kiongozi wa chama. Kwa hivyo kama yeye si naibu wa rais itabidi ajitenge atoe nafasi hiyo mwingine ahudumu kama naibu wa kiongozi wa chama. Hata ilikuwa tumeleta mageuzi fulani ya kikatiba kuhakikisha kwamba yule anayekuwa naibu wa kiongozi wa chama anakuwa yeye alafu ana wasaidizi wawili ili tusiweke watatu kwa ngazi moja. Kwa hivyo kile kiti cha naibu wa rais ni kile kiti ambacho dhamira na malengo ya sisi tuko ndani ya UDA ndio kiti kitazuiliwa na yule atakuwa naibu wa rais wa taifa la Kenya wakati serikali ya UDA iko ndani ya uongozi. Kuwa na naibu wa chama wawili. Hii process vile inaendelea hivi chini ya wiki mbili huyo naibu wa chama tutamngatua. Na kwa sasa ambaye ni naibu wa chama tuko naye Profesa Kithure Kindiki. Yule Rigathi Gachagua tutakuwa na mkutano wetu wa NEC na tunamngatua kwa sababu yeye hazingatii maadili ya chama chetu cha UDA. Kwa sababu ile zile program zote za UDA ama za Kenya kwanza yeye hakuna maadili yoyote ambaye anashughulikia. Yeye anashughulikia maneno ya eneo fulani. Sasa yeye tutamwacha aende atafute chama chake ambaye atashughulikia maadili hayo kwa maadili ya Kenya kwanza na ya UDA. Tuko naye Profesa Kithure Kindiki.